Karibu kwenye meza ya Vic Dimpoz, endelea kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na taarifa za simanzi ambazo tumepokea jioni ya leo ni kwamba wanafunzi wawili kutokea chuo cha Moi wameweza kuaga dunia. Wanafunzi hawa inasemekana kwamba walikuwa wanaogelea katika kwari iliyopo karibu na shule hiyo, unapata kwamba kwa bahati mbaya wakadrown na kupoteza maisha yao. Ikumbuke kwamba ni pigo kubwa sana kwa chuo hiki cha Moi, kwa sababu ukizingatia kwamba kwa juma moja ambalo limepita wameweza kuwapoteza takribani wanafunzi saba kwa njia tofauti tofauti, na hivyo siku ya leo wawili hawa wameweza kuaga dunia wakiogelea. Na ni taarifa ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni, huku fraternity ya Moi University ikigubikwa na wingu kubwa la simanzi kutokana na mkasa huo ambao umetokea jioni ya leo. Ni taarifa ambazo tunaendelea kufuatilia, na bila shaka ujio wote ambao unazunguka taarifa hizi utakuwa unapokea kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na vile vile tunaomba kwamba roho za wawili hawa ambao wameweza kuaga dunia siku ya leo zikaweze kupumzika pema peponi. Endelea kusubscribe kwenye channel hii na utapata ujio wa hizi na taarifa nyinginezo nyingi, au sio?